Hello mambo vipi, what's popping, what is trending? Karibu kwenye channel ya JM Zungu Trend. Wacha tuingie 254 nchini Kenya ambapo tunampata Jackie Matubia. Jackie Matubia ni mwigizaji maarufu sana nchini Kenya tokea zama akiact kipindi kiendao kwa jina Taidi Eye hadi sasa kipindi ilichokamilika katika runinga ya Citizen TV iliyokuwa ikiende kwa jina ya Zora. Ameweza kupendwa sana. Hii imeweza kubainika wazi ambapo alikuwa akiendeleza kazi zake katika mtandao wa YouTube. Ameweza kunakili ya kwamba kwa siku 14 tu ameweza kutokea subscribers 5000 hadi kwa sasa. Ukiweza kuangalia mtandao wake wa YouTube ana zaidi ya subscribers 100,000. Kongole kwake. Tumeweza kuona watu mbalimbali, celebrities mbalimbali wakiweza kumcongratulate kwa kuweza kutimiza zaidi ya subscribers 100,000 katika mtandao wake wa YouTube. Una maoni gani kuhusu hili? Ebu dondosha comment yako kwenye comment section. Na kama hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili uweze kupata habari zote ambazo zina trend kutoka kwa JM Zungu Trend, ama kupenda unazanita mtoto wa mama Naso. Wacha tupatane katika video inayofuata.